Bwana Yesu, tunakushukuru kwa hiyo neema ambayo umeruhusu tuwe nayo. Tumekuwa na ukimya wa muda mrefu, lakini kwa mapenzi yako tumerejea tena. Ninaomba neema yako iwe juu ya huyo mtu uliyemruhusu kunifuatilia. Naomba kibali chako kiwe juu ya huyo mtu uliyempa neema ya kunisikiliza. Naomba uwezo wako na upendeleo wako na kibali cha ajabu kiwe juu ya huyu mtu ambaye huwa ananifuatilia. Kila napoweka video zangu, kila napoweka masomo yangu, huwa anachukua dakika, anachukua sekunde, ana take some time to listen for this. It's my prayer tonight as we are worshiping now. May your grace, Lord, be upon this man. May your grace, Lord, be upon all peoples that are joining me. In the mighty name of Jesus. Be blessed wherever you are. Be blessed wherever you are. And I'm so happy to see that you are joining me. This is my pleasure to see that we are connecting together to worship our Lord. Leo mtu wa Bwana, nataka tujifunze jambo. Tujifunze namna ambayo Mungu anaweza akaingilia kati ile hatima yako. Namna ambayo Mungu by his own grace, by his own love, sometimes without doing anything good, sometimes without doing anything bad, God can intervene your projects. Mungu anaweza akaingilia mikakati yako. Mungu anaweza akaingilia vita unayopitia. Mungu ana uwezo kabisa wa kuingilia kati. Tunaposema God's intervention, tunamaanisha ni ule mchakato ambao Mungu mwenyewe anakutazama kwa mbali, anaona kabisa binti yangu huyu, kijana wangu huyu, kuna hatua amefika ambayo anaenda kukata tamaa. Wakati ukiwa katika hatua hiyo, hatua ambayo adui anahisi amekumaliza, hatua ambayo adui anahisi amekuweza tayari, hatua ambayo adui anahisi kwamba tayari amekukamata na hautaweza kuchomoka, Mungu anaingilia kati, anapigana upande wako, anapigana na adui zako, anawadhibiti kwa namna ambayo hata wao wanashangaa, hata wewe pia unashangaa. This is what we call a God's intervention. That we are living a process that God can intervene. God can fight for your battle. The battle belongs to you. The battle is yours. But God can come down and start fighting your battles, distracting every demonic evils that are planned for your life. Man and woman of God, wherever you are joining me, I need you to capture this. Natamani uelewe kwamba uko uwezekano, na hii ni ahadi ya Mungu, kwamba Mungu anayo desturi ya kupigana vita vyetu. Yani vita ni vyangu, ugomvi ni wangu. Sometime nimeusababisha mwenyewe. Wakati mwingine ni mimi mwenyewe nimefanya makosa fulani, yakanifanya niingie kwenye changamoto fulani, lakini wakati nikiwa kwenye changamoto hiyo, Mungu ana uwezo wa kuingilia kati hiyo changamoto na akapigana upande wangu, akanitetea na akanipa kuishinda vita hiyo. Nataka tuanze taratibu kwenye kitabu cha Kutoka. Lebiza Antorikedia. May God bless you wherever you are joining me. Kitabu cha Kutoka, mtu wa Mungu, ile sura ya 14. Hapa ni habari ya wana wa Israeli ambao walikuwa wametoka Misri. Musa amewachukua kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe baada ya yale mapigo 10 ambayo Mungu aliyaachilia kwa Farao. Wale watu wakatoka Misri, wakaianza safari. Wamekwenda kwenye safari hiyo, mbele wakafika mahali ambapo hawakuweza kuvuka. Mbele wakafika mahali ambapo hawakuweza kuendelea kwa sababu kulikuwa kuna ziwa kubwa limetanda mbele yao. Wakawa option waliobaki nayo ni kurudi Misri. Wakati wakiendelea kutafakari nini watafanya, my God, my Lord, Farao akaamua kuwafata. Akasema, nina hakika ya kwamba huyu mtu, hawa watu, pamoja na kwamba wameenda kwenye safari yao, I'm sure that mbele watakwama kwa sababu iko ziwa. Woman and man of God, kuna wakati adui anajua kabisa kwamba hiyo njia uliochagua kuipita mbele yake hautatoboa. Kuna wakati adui anajua kabisa kwamba hiyo njia ulioamua kuiendea, huo uchumba uliouanzisha, hiyo biashara ulioianzisha, adui anapata 100% assurance kwamba this girl, this woman, this man hatafanikiwa kule aendako.
adui anacheka, anajipanga kuja kukuona namna ambavyo utakuwa umeshindwa. Anajipanga kuja kukushuhudia namna ambavyo utakuwa umeharibikiwa, namna ambavyo utakuwa umepata aibu. Wonderful enough, Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Musa mtumishi wake, ile Kutoka 14 na mstari wa 14, mstari mmoja tu. The Bible said, ni maneno ya Musa. Mungu anasema kupitia kinywa cha Musa, anasema Bwana atawapigania ninyi. Listen to me, woman and man of God, wherever you are joining me, kwamba Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. My God, my Lord, can you imagine the kind of love that God anayo kwenye maisha yetu? Can you try to think aina ya upendo ambao Mungu yuko nao? Mungu anasema kwamba Bwana atawapigania, mimi nitawapigania ninyi, and then you will stay quiet. Listen, the English version. The English version, the Bible said, the Lord will fight for you and you shall hold your peace. Manake utaendelea kuwa na amani yako. My God, my Lord, at the time uko kwenye battle, my God, I'm not sure if you're getting me. Katika kipindi ambacho wewe unapitia vita vikali vya magonjwa, katika kipindi ambacho adui anaamini kabisa kwamba this girl ameanzisha, amekataa nisioane naye, amekataa nisiolewe naye, from that time anajihakikishia kwamba huyu mtu hatafanikiwa kule aendako. Katika kipindi ambacho adui anasubiri uaibike, the Bible said from Exodus 14, chapter 14 and verse 14, kwamba I will fight for you and you will hold your peace. It's my prayer wherever you are joining me in the name of Jesus, iyo amani ikatawale kwenye maisha yako. Iyo amani ulio nayo Mungu akaiendeleze kwa jina la Yesu. Bwana anasema kwamba atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Na English version inasema kwamba atapigana kwa niaba yako na wewe utaendelea kuwa na amani. My God, my Lord, iyo amani ulio nayo itaendelea kwa jina la Yesu. Iyo imani ambayo uko nayo, iyo amani ulio nayo kwenye maisha yako, it's my prayer tonight as you are listening to me, itaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Man of God and woman of God, listen to me. I need you all to get what I'm speaking now. I need you all to capture the kind of revelation that God is releasing upon your life. Listen to me. Kuna wakati unaanzisha jambo na adui yako anafahamu kwamba na anapata uhakika kwamba ili jambo alilolianzisha ataenda, lakini mbele atakwama kwa sababu pengine hana qualification fulani. Mbele atakwama kwa sababu nitafanya jambo fulani na litamfanya akwame. Mbele atakwama kwa sababu liko jambo analo litamdhibiti, litamziwia. Mbele atakwama kwa sababu kuna namna nimeandaa mpango ambao utamdhoofisha mbele na hataweza kuendelea. Katika majira ya namna hiyo, Biblia inasema, oh my God, my Lord, kwamba Mungu atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. And the English version said, the Lord our God will fight for you and you will hold your peace. It's my prayer tonight as you are listening to me, iyo amani ulio nayo kwenye maisha yako ikaendelee kwa jina la Yesu. Iyo afya ulio nayo ikaendelee kwa jina la Yesu. Bwana akakupiganie wewe. Bwana akakupiganie vita vyako. Bwana akapigane na adui zako. Bwana akawadhoofisha adui zako. Bwana akawachochea adui zako na akawapige vibaya vibaya. Biblia inasema ukisoma mistari ya juu kwamba Mungu atawatia jeuri adui zao, wana wa Israeli. Atamtia jeuri Farao, atawatia jeuri askari wake, atawafanya kuwa na moyo mgumu ili wajitia kiburi ya kwamba wanaweza kukupiga. Alafu watakapoanza vita kukufuata, ndipo Bwana ataingilia kati na Bwana atapigana upande wako na adui zako wote Bwana atawatosa baharini. Biblia inasema farasi na mpanda farasi Bwana amewatosa baharini. Listen to me, woman of God. There is a possibility that God can come down and fight for your battles. Fight your battles for you. I assure you, uwezekano upo kwamba Mungu akashuka chini kabisa, akaja kupigana vita vyako, changamoto zako, udhaifu unaopitia. Mungu anaweza akaja akaingilia kati. Sometimes God can send angels. Mungu anaweza akawatuma malaika wakaenda kwa huyo adui, wakaenda kwa hao wanaopanga hila dhidi yako, wakawafuata hao wanaojipanga kukupiga. Malaika wa Bwana wanaweza wakawafuata wale ambao ni adui zako. Akiwa ni bosi wako inawezekana,
akiwa ni mtu mwenye kitengo, inawezekana. Akiwa ni yoyote, there is a possibility that God can send his angels na wakaja kuipigana vita vyako. Wakaja wakaingilia kati mpango ambao adui ameuandaa. Nami ni maombi yangu kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unanifuatilia, it's my prayer tonight as you are watching me. Mungu akapigane vita vyako kwa jina la Yesu. Mungu akapigane dhidi ya adui zako kwa jina la Yesu. Kila mpango ambao adui anauandaa, Mungu akapigane nao katika jina la Yesu Kristo. It's my prayer tonight as you are watching me, in the mighty name of Jesus. Mungu akapigane na hao adui zako. Mungu akawapige adui zako. Mungu akaifanya hiyo vita kuwa ya kwake. Mungu akaibebe vita yako mazima mazima, akapigane nayo kwa jina la Yesu. Akapigane na adui zako, maana ni wengi wamejipanga kudhoofisha, ni wengi wanasubiri kukukwamisha, lakini there is a possibility that the angels of God can come down and fight for your own battle, na amani itaendelea kuwa kwako. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo cha Matthew, kitabu cha Mathayo, leki za Antoko Brigadia, kitabu cha Mathayo, unaweza ukashangaa hapa. Hii Mathayo sura ya 2, kwenye habari kuna habari mbili hapa. Kwanza kuna habari ya kwanza ya Yusufu, baada ya Bikira Maria kupokea taarifa ya kubeba ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwa kuwa Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, aliazimu kumuacha kwa siri. Listen to me. Yusufu akajipanga kumuacha kwa siri. The book of Matthew chapter 2 and verse 13. Lekipa ando ko brigadia. Iko mistari mizuri hapa, natamani ni kusomee na uelewe vizuri. Ukianzia sura ya kwanza, lekipa ando ko brigadia. La baza katarigadia. Mstari wa 10 Matthew chapter 1, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariam mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yusufu, mstari wa 19, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Listen to me. Yusufu amepata habari kwamba mchumba wake ni mjamzito. Woman and man of God, hata kama ni mimi, lazima nitawaza mawazo kama haya. Kwanza tawaza, huyu mtu amenicheat, amechepuka. Na vile ambavyo unajua dhambi ya kuchiti kwa mwanamke ni dhambi kubwa, yani ni tukio kubwa linatafsirika. Kwa hiyo Yusufu akaazimu kumwacha Mariamu kwa siri. Listen to me, ni siri. Mariamu hajui kama mumewe Yusufu aliyemposa anakusudia kumwacha. Wakati Mariamu akisherehekea kama habari njema, this is a good news, hii ni habari njema, nimebarikiwa kuliko wanawake wote, that's why neema ya Mungu imekuja kwangu na Mungu amenichagua mimi ni ubebe ujauzito wa mkombozi wa ulimwengu. Wakati Mariamu akifurahia, the Bible said Yusufu mumewe aliyemposa aliazimu kumwacha kwa siri. And the Bible said kwamba Joseph was a righteous man. Yusufu alikuwa ni mtu wa haki. Kwa hiyo akaona kama mimi ni mtu wa haki, siwezi kumwaibisha, siwezi kumsema, nitamuacha kimya kimya. Means this was the silent battle. No one knows. Even Mary hakujua chochote kama kuna vita, hakujua kama amepanga kuachika, hakujua kama amepanga kuachwa na mchumba wake. It can be in your life also. Kuna wakati mtu wa Mungu unaweza ukawa vita inaandaliwa ukiwa ujui. Unakaa na mtu kama rafiki yako, kumbe in spiritually, in a silent, in a hidden space, mtu anapanga kukushambulia, mtu anapanga kukudhuru, mtu anapanga kukusema kwa ubaya, mtu anakusudia kukusemea mabaya kwa bosi, anakusudia kukusemea mabaya kwa watu, wasikuteue, wasikupe teuzi, wasikupe hiyo fursa, wasikupe hiyo biashara, in a silent means. But wonderful enough, yaliyo silini kwa Mungu yanakuwa wazi. Hakuna siri katika ulimwengu wa roho. Mungu akajua, mbingu zikaelewa, mbingu zikafahamu, zikaamua. Kwa sababu Mariamu alikuwa hajui, maana yake angeachwa bila kujua. Mbingu ikaamua kuingilia kati. My God, it's my prayer tonight as you are watching me, in the name of Jesus. Mungu akaingilia kati jambo lako kwa jina la Yesu. Mungu akaingilia kati mpango wako. Hiyo vita inayoandaliwa kwa siri, it's my prayer tonight, Mungu akaingilia kati kwa jina la Yesu. Huo mpango unaopangwa gizani wa kukudhuru, ni maombi yangu kwa jina la Yesu. Mungu akaingilia kati mpango huo. Malaika wakaingilia kati mpango huo. Ile neema ya Mungu ishuke na kuingilia kati huo mpango. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo.
huo mpango ambao wanaukusudia kuuandaa, huo mpango wanaouandaa. It's my prayer tonight in the mighty name of Jesus. Mungu akaingilia kati mpango huo. Listen. Rika parakadia. Sura ya pili mstari wa 13. Mandeke likedia. Sura ya kwanza mstari wa 20 inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana walimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, na utamuita jina lake Yusufu, maana yeye utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Leki paraka. Listen to me. Ulikuwa ni mpango wa siri, mpango wa kimya kimya, mpango ambao hata Mariamu hakuwa anajua, wazazi wake hawakuwa wanajua, kila mtu hakuwa anafahamu, lakini mbingu zilijua, mbingu zilielewa, mbingu zilitambua, zikaamua kuingilia kati. Lekipa andoriketia. Malaika wakamtokea katika ndoto, wakampa onyo. My God, wakampa onyo Yusufu, wakamwambia no, usimwache, kwa sababu hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. It's my prayer tonight in the name of Jesus, as you're watching me. Malaika wa Bwana wakawatokea hao watu, wakamtokea huyo mtu anayekusudia mabaya, huyo mtu aliyepewa taarifa mbaya, huyo mtu aliyeelezwa mabaya kwa habari yako, huyo mtu aliyechonganishiwa akapewa taarifa mbaya za kukuhusu. Ni maombi yako kwa jina la Yesu usiku wa leo. Mungu akawatokea kwa jina la Yesu. Mungu akamtokea kwa jina la Yesu. Mungu akamtokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Mungu akamtokee na akampe onyo, akamuonye, akamuelekeze. Leki parando do brigadia. Mandu koraba baba. Inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Habari ya kuingilia kati haikuishia hapo. Kusoma sura ya pili, tunaona wale mamajusi wa mashariki. Farao aliwatuma kwamba nendeni mkapate habari za Yesu. Mkishajua Yesu alipo, my God, my Lord, come back and tell me the truth. Ni wapi huyu mtu anapatikana? Sura ya pili Matthew, the book of Matthew chapter 2. The book of Matthew chapter 2 verse 13. Sura ya pili mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto maana mama yake na mama yake, ukimbilie Misri ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto. Hii ni habari nyingine ya tatu tunaiona hapa, namna ambavyo Mungu aliingilia kati akampa taarifa Yusufu. Lakini mstari wa 9 anasema, nao walipoyasikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki iliwatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa hapo mtoto. Nao walipoona ile nyota walifurahi furaha kubwa, wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto. Listen to me. Mstari wa 12. Biblia inasema nao walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto. There is a possibility that God can intervene in your project, can intervene in your battle, can alert your enemies that do not touch this one. It's my prayer tonight, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akawaonye adui zako, akawape onyo la kimungu, onyo la kimungu, akawaonye kabisa wanaokufuatilia, wanaopanga mabaya, wanaokudhoofisha, wanaoandaa hila kazini kwako, wanaoandaa mipango mibaya kazini kwako. It's my prayer tonight in the name of Jesus. Mungu akawaonye kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawaonye adui zako. Lekipa andormosketeria. Lebiza kaparababa. Embu angalia version ya Kiingereza nasema, then being divinely warned in a dream. My God. Katika roho Mungu anatoaga onyo, na ni haki yetu. So you can pray wherever you are that God, nataka ukawape onyo adui zangu. Divinely go and warn them that do not touch this man, do not touch this girl, do not touch his sisters. Rekapa ando robosketelia. It's my prayer tonight as you're watching me.
Mungu akawaonye adui zako. There is this possibility that God can intervene your project na akawaonya adui zako wanaokufanyia hila sirini. Ni sirini hapa, hakuna anayefahamu. Ni mpango wa siri unaandaliwa. Ni watu wanakaa wanajiorganize, wanapeleka taarifa mbaya kukuhusu, wanapeleka negativity issues about you, na mambo ambayo ya uongo wanayapika, wanayadesign, wanayaandaa, wanayatengeneza, wanayasuka, wanayapeleka mezani kwa bosi, wanayapeleka mezani kwa mkuu, wanayapeleka mezani kwa mkubwa wako wa kazi, wanayapeleka kwa mtu ambaye alipaswa kukufanyia uteuzi, wanapeleka negativity issues. It's my prayer tonight, Mungu akawaonye kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kuwaonya in the name of Jesus. Let's pray. Mungu, asante kwa neema yako. Asante kwa kuwa tumeelewa kuwa wewe huwa unatoa onyo ya kimungu. Bwana, ukawaonye adui zetu, ukawaonye kwa jina la Yesu Kristo. It's my prayer for everyone who is watching me. Mungu akawaonye adui zako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawaonye adui zako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawaonye adui zako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. If it's the first time that you are watching me, make sure you subscribe and you follow me. Instagram napatikana kwa jina la Global Worship Center. Global Worship Center, that's my ministry. TikTok napatikana kwa jina la Pastor Jack Elias. And YouTube also napatikana kwa Pastor Jack Elias. And also Facebook napatikana kwa Pastor Jack Elias. Mungu akubariki sana. Enjoy your time. Be blessed. I invite you tomorrow for new scripture and